wenzako wamekimbia class kwa shanza division, wewe bado ndio unatembea kama Boyz hapo. Niko basi bado ndafika kwa darasa. Ah, down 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 ya tosi ya tosi. Class leo kuna swali ni mbona umebie vibaya sana na niko naenda kwa huko. Mtu mwenye amesoma na akona mali anaitwa aje? Agashagwa kama ni show us map of Ethiopia. Oh, yes. Good, good. Clap for him. Sonko, Sonko, come and show us Somalia. Wajakoya, come and show us the map of Uganda. Huh? Where is Uganda? Where is Uganda? Where is Uganda? Kwa shule wanataka kuniua mama. Wanataka kuniua. Hebu tuende kwa shule. Tuende. Mbona unataka kuniulia mtoto wangu? Nimemuuliza Uganda iko wapi aniambi. Nilikukataza kuguza vitu za walimu. Uganda ya mwalimu iko wapi?